Yeah, are you okay? You gonna go? Yeah. Atan, unataka kazi leo? Yeah. Sema kuanzia leo. Nataka kuanzia leo. Sema kuanzia saa hii. Kuanzia saa nitapata job. Nimepata job. Kisha huyo atapata job tayari. Basi mimi hapa. Leo hapa. Mwanzo zotangu na hapa. Where when you grow up unataka kuwa nini? Aeronautical engineer. Yes. Yeah. Electrical engineering. Oh, electrical. Eh, what was Stima? Or who was Stima? What's a good water? Yeah? Thank you. Where? Okay, the apple. Where, bro? Where? Where? Let me jump in. Mama kwa hapi? Manumba. Na dadi? Ama mina sikuwa dadi? Ah. Mi sikuwa dadi ya mtu. Unaka? Madadi ya